saa 6 inaelekea saa 6 na nusu. It's a boy saying the adventurer from HK team. Tuko bado maeneo ya Zanzibar, tunajaribu kuangazia maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yakifanyika utalii na sasa yametulia kutokana na hii COVID-19, lakini bado yanaendelea taratibu taratibu cooperate. So tuko njiani tunaelekea Grave Island, ndo tunajiandaa kutoka sasa kuelekea kisiwani, kisiwa cha makaburi, makaburi ambayo walizikwa British baada ya vita vya pili vya dunia kupiganwa hapa Zanzibar. Wale marehemu waliofariki katika vita hiyo ndo walizikwa katika kisiwa kile. So twende tukajione mengi na mazuri ambayo yanapatikana kisiwani pale. Kama unaweza kuona boti nzima niko peke yangu. Yeah, just having fun. Baada ya kufika kwenye kingo hizi za kisiwa hichi cha Grave Island, maji yametoka sana, hivyo basi boti tumeiacha mbali kidogo. Kama unaweza kuona ni mwendo kwa mbamba katika fuko hizi taratibu mpaka kuhakikisha tunafika kule ufukweni kabisa. Maji ni marefu kiasi fulani. Ni kama mwendo kidogo kama cha dakika 3-4-5 kutoka kwenye boti pale ilipo mpaka kufika kwenye fuko hizi za Grave Island. Ni kutokana pia na maji ndo yanarudi, hivyo basi maji, kimo cha maji ni boti inagusa chini, hivyo imetushawishi au imetufanya tuweze kuacha boti nyuma na tuweze kutembea mpaka kufika eneo hili la fuko hizi. Ni mwendo wa kutembea kwenye maji mpaka kuhakikisha tunafika kisiwani, na kisiwa chenyewe ndo hichi hapa, fuko tumeanza kuzikaribia. Haya ndo mazingira ya kisiwa chenyewe sasa cha Grave Island. Kama unaweza kuona kuna sehemu za malazi kama ulivyotoka kuona huko mbele, hizo hapo sasa hivi zinafanywa ukarabati, na kuna bungalow, kuna vyumba vya kutosha. Hii ya huku nyuma ni restaurant kwa ajili ya vyakula, vinywaji na kupumzika pia. Na pembeni huku kuna swimming pool, lakini swimming pool ya maji chumvi kwa wale wanaopenda kuogelea na hawataki kuogelea ufukweni, au maji yakiwa yametoka ufukweni basi unakuja kuogelea kwenye swimming pool hili hapa la maji chumvi. Huu ni upande wa nyuma wa kisiwa kama unaweza kuona. Hii ndio swimming pool yenyewe, na huku ndio upande wa nyuma wa kisiwa. And coconut crab. Hii ndio restaurant size kwenye ukarabati kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba msimu utakaporudi upya baada ya COVID-19 basi tunarudi sawa kwa ajili ya kuweza kupokea wageni na kuwastarehesha katika maeneo haya na kufanya waweze kupumzika kwa raha na amani na mustarehe kabisa. Ndio vile kisiwa. Kisiwa sio kikubwa sana, kinazunguka pale mbele. Hii ndio sababu halisi kabisa ya kisiwa hiki kupewa jina la Grave Island au kisiwa cha makaburi, lakini hapo kale kilikuwa kikifahamika kama cha Pwani Island. Na kisiwa hiki pia kina makaburi ambayo ni makaburi ya wazawa wa wakazi wa Zanzibar, ambako walikuwa kutoka enzi za sultani na walikuwa wakizikiwa katika maeneo haya kwa wale wakazi ambao walikuwa maeneo ya karibu ambako ni maeneo ya Stone Town na visiwa vingine vidogo vidogo ambao vilikuwa jirani. Lakini umaarufu mkubwa umekuja baada ya wanajeshi hawa ambao walipigana vita vya pili vya dunia mnamo mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Na vita hivi vilipiganwa kati ya Mwingereza na Mjerumani, hivyo basi pakapatikana
baadhi ya wanajeshi ambao walifariki katika vita hivi, ndipo ilipopelekea wanajeshi hawa kuja kuzikwa katika kisiwa hiki. Idadi ya wanajeshi kama 24 hivi ambao ndio walipatikana ndani ya kisiwa hiki cha Zanzibar, ambao walikuwa wamefariki kutokana na vita ya pili ya dunia, ndio walikuja kuzikwa katika eneo hili na pakawekwa mnara wa kumbukumbu kutokana na vita vile vya pili vya dunia. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya kisiwa hiki kwa jina la Grave Island, na kikapata umaarufu huo kama Grave Island, lakini jina la asili la Chapwani Island likawa limepotea kabisa midomoni mwa watu na hata masikioni mwa watu. Na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika hapa kisiwani, twende tukiambaamba na kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na eneo hili la kisiwa hiki cha Chapwani Island au Grave Island. Kuna visiwa viwili hapa, kisiwa kinachofuata hicho ni kinaitwa Snake Island, na kile kule kinachofuata cha pili yake ni Prison Island. Na maji yakitoka hapa, basi huwa inakuwa ni rahisi kutembea kutoka kisiwa hichi cha Grave Island kwenda mpaka Snake Island. Kazi malazi kwa ajili ya wageni wanaofika hapa kisiwani kwa ajili ya kuja kupumzika na kuenjoy. Hizi zote ni bungalow kwa ajili ya malazi pindi wageni wafika hapa kisiwani na kuja kuenjoy, kupumzika, kufurahi, kuburudika. Bado tupo tunabamba pande za fuko za kisiwa hichi na kutaka kujua mengi zaidi yanayopatikana hapa kisiwani, kisiwa cha Grave Island au kisiwa cha makaburi. Fuko safi, mchanga amazing kwa ajili ya kupumzika, kuenjoy na kufurahi pindi wapo maeneo haya ya kisiwa hichi cha Grave Island. Kuna tenti kama unaweza kuona, hizi pia ni kwa ajili ya wageni. Kuna tenti hii hapa, kuna tenti ile pale, ambao wanapenda kuja kupumzika ufukweni na kuenjoy maisha pia. So kuna zile special campsite kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wageni wanafurahi, wanaenjoy mandhari ya hapa kisiwani. Hivyo basi ni sehemu nzuri kwa ajili ya kuja kupumzika, kuna malazi ya kutosha, na pia kuna activity mbalimbali unaweza ukafanya. Unaweza ukafanya snorkeling, unaweza ukafanya swimming, unaweza ukaenda visiwa vya jirani kama Bawe, kama Prison Island na vitu kama hivyo. So pata time na wewe, fanya hima uje kutembea na uweze kuenjoy mandhari ya kisiwa hichi ambacho kinapatikana Zanzibar, kifahamikacho kama Grave Island. Kisiwani Grave Island niko nikiambaa katika kuiza Grave Island, sehemu ambako kama unaweza kuona ni beach flani amazing, fresh kabisa, mchanga mweupe, mchanga ambao That's amazing. Ni upande wa pili wa kisiwa kama unaweza kuona. Tumezunguka mpaka kufika upande wa pili na hapa ndo mwisho, kwani maji yameshaanza kujaa, hivyo hatuwezi kuzunguka zaidi kuelekea upande mwingine. Kwa nyuma yangu hapa unaweza kuona kile ndo kisiwa cha Snake Island, alafu kinachofuata ni Grave Island. Mchanga ni mzuri kama unaweza kuona, amazing. Fahima unaweza kuja kutembea na uweze kuenjoy, kufurahi mandhari ambayo inapatikana hapa. Tuko tukapita chini ya kapango pale kidogo. Solo is about adventure, and this is a moment of adventure. Yes. Here we go. Time wa kutambaa. Kupita kwenye kapango wakati. Kupanda kutambaa, kutambaa, kutambaa. Yeah, amazing, yes. So, matembezi yetu na kuhamishia hapa. Till next time kwenye Mango Adventure. Sasa twende tukapande boti yetu, turudi Stone Town. Matembezi yetu yameisha hapa kisiwani Grave Island. Yale ambayo nimekuonyesha nadhani tutaridhika nayo, na ndo yanayopatikana hapa kisiwani. Mengi zaidi unaweza ukagugo ukapata mawili matatu zaidi ya kuongezea yanayopatikana hapa kisiwani. Maliza matembezi yetu kisiwani Grave Island, sasa narudi kwenye boti yangu kule kwa ajili ya kuweza kuelekea kurudi Stone Town. So till next time kwenye Ulimwengu Adventure, endelea kufuatilia kujua mangapi mazuri tunakuletea
Niko hapo hapo umekaa katika kipindi cha COVID-19 kuhakikisha kwamba mdoto unakuwa updated na activity mbalimbali za utalii. So kama unaweza kuona ni mwendo wa kuloa sasa umefika. Maji marefu kidogo naelekea kwenye boti. Yeah. So baada ya kuona safari yetu ya boti baada kufika Stone Town sikuage sio eh? Okay, wasiende boti pamoja mpaka tunapofika Stone Town nitakuaga pindi tutakapofika pale. Yep. The beach is awesome. Kila ni msisti kama ni bagi hivi ni endelee kuenjoy ni ogele. Yani ogele kiji. Kiji yani. Kindo inakataa yani. Haikuwa rahisi hivyo hivyo kuondoka kisiwani bila kuyagusa maji, lakini kulikuwa kuna namna, lazima tuyaguse kidogo angalau kutia baraka za kisiwa cha Grave Island. Sasa nao tunapanda kwenye mchuma wetu, safari iendelee, ndo tunaondoka hivyo kisiwani. Ndo tumerudi Stone Town sasa baada ya kumaliza matembezi yetu ndani ya Grave Island. See you next time for more adventure. Nasema bye bye.